Ibada ni kitu muhimu katika kwaya, ni vyema tujitayarishe vyema katika ibada. Siku ya leo kulikuwa na zaburi. Na zaburi imetungwa na waimbaji mbalimbali, nimetungwa na walimu pia na melody tofauti ama rhythm tofauti tofauti. Kwa hivyo ni vyema wewe kama mwalimu utafute ilo zaburi na ujaribu kufundisha kwaya yako waimbe vizuri. Waimbe vizuri zaburi, ni vyema sana watu wakiimba kwa pamoja na ikuwe nzuri. Kwa hivyo naomba waimbaji pamoja na walimu tushirikiane kwa makanisa zetu, tujaribu tuimbe zaburi na tuimbe vizuri. Kwa hivyo zaburi imetungwa kwa njia ya ustadi, na ni nzuri sana tukiimba hizi zaburi ndio ijaribu pia kuleta wa Kristo wetu kwa hali ya uimbaji nama kwa hali ya kubudu vizuri. Nitawachezea baadhi ya mtunzi wa siku ya leo. Niliweza kuchagua hii nyimbo kwa sababu kuna mtunzi fulani ambao ametumia, kuna ile kuitikia katikati ambapo ilikuwa inasema ingekuwa heri leo msikie sauti, msifanye mgumu mioyoni yenu. Sasa huyu kuanza na hiyo, na tumekuwa na changamoto nyingi, wengine wasema ni vyema uanze na hiyo, but alichukua nafasi yake kwanza na ile mwanzo wa hiyo zaburi ndio akaingia katikati, na si mbaya as long as iko katika ile zaburi ama zile maneno ziko pale zote zime
sababu kama zimekuwa captured. Kwa hivyo kwangu mimi sioni kama kuna shida hiyo, na hata kuna mapadri wengine pia wanakubaliana kwa ukiimba zaburi kama hiyo haina shida, as long as imefuatilia ile zaburi. Hebu tuchukue nafasi hii nichezee huu wimbo, na Mungu azidi kuwabariki na tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu. Asante. Hiyo nyimbo, ukisikiza hiyo nyimbo imetungwa na amecapture zile nzoto, but ameanza na pale mwanzo. Kwa hivyo sisi watunzi wa nyimbo tusikose kuimba zaburi kanisani. Maybe unaona hii nyimbo sijui, tafuta hizo piece ziko kwa mtandao, hata wanakuwa imbe vizuri na waumini wajienjoy kabisa kabisa kabisa, watu wajienjoy na watu waokoke katika makanisa. Watu wasifu Mungu kwa zaburi na kwa kucheza, isipokuwa tuko katika kipindi cha Kwaresma, but tuimbe ionekane ndani ya nyoyo zetu kwa tunaimba. Asante sana, Mungu awabariki. Hadi juma lijalo, misali yetu moja imeisha, karibu. Asante sana na Mungu awabariki. Sauti yake,
Naneni siku ingine jamani, Mungu azidi kuwabariki na tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu. Asanteni.